Mambo na matukio yanayoendelea kutokea duniani kwa leo na kuelekea Malham al-Kubra. Marekani baada ya kuweza kufanikisha kumchukua ama kumkamata rais wa taifa la Venezuela, Bwana Maduro, wanataka wampeleke mahakamani. Nafikiri Jumatatu hii watamfikisha mahakamani. Lakini kama tulivyoeleza, lengo hasa la huyu bwana kukamatika lilikuja kuwekwa wazi mara baada ya juzi rais huyo Donald Trump kufanya mkutano na waandishi wa habari, na madai aliyotoa ndiyo yaliyokuja kuthibitisha alikuwa anataka nini. Haina ukweli tu wa wazi ya kwamba wamemshika Maduro kwa sababu anaongoza genge la wahuni. Nasema hivi kwa sababu gani? Colombia pia kuna rais ambaye naye pia wanamshutumu na hayo magenge. Kwa nini hawakwenda kwanza na Colombia? Kwa nini waanze na Venezuela? Waanze na Venezuela kwa sababu ya mafuta. Ndio maana hata kwenye madai yake juzi mpaka jana anadai, anasema tunahitaji urahisi wa kuzifikia nchi zinazotuzunguka kwa ajili ya kupata rasilimali muhimu ya mafuta. Nchi zinazotuzunguka ikiwemo Venezuela, Colombia, Cuba, tunahitaji kuzifikia kwa urahisi. Tutazifikiaje hali ya kuwa kiongozi aliyeko madarakani sio mtu wetu? Ndio maana wanatengeneza mazingira ya kupata urahisi ili waweze kuzifikia hizi nchi, waweke watu ambao wao wanawataka. Kwa ni wazi kwamba walimkamata rais huyo Maduro kwa sababu za kimaslahi. Baada ya kuwa Maduro haoneshi ushirikiano wa uhakika kuwapatia mafuta Marekani, wakaona huyu ni kirusi kwetu, kwa lazima tukamchukue. Na sijui kama ni kweli walizidiwa jeshi au waliruhusu, hatujui kwa undani zaidi. Lakini lengo hasa ni mafuta. Venezuela ndio taifa ambalo duniani linaongoza dunia nzima kwa kuwa na oil reserve, kuwa na mafuta ya akiba ya mafuta kubwa duniani. Ina mapipa mengi sana ya mafuta, akiba ya mafuta ni mengi sana. Kwa hivyo kwa kuwa aliyekuwa anasimamia nchi ambaye ndio rais hakuwa ana mawasiliano mazuri na Marekani, ilikuwa ni vigumu mno kuweza kuendelea kushikilia tamati ya urais wake. Kwa hivyo ndio maana pakatengenezwa skendo hii. Hii hali inatia wasiwasi kwa mataifa mengi ambayo hayana nguvu. Cha ajabu sasa, pamoja na kuwa Marekani imefanya haya kwa kuvunja sheria hizo ambazo wao wamezijiwekea, wanasema za kimataifa, lakini hakuna chombo cha kimataifa chochote kilichotoa tamko lolote. Hao European Commission, hao United Nations, hao pakala, hakuna hata mmoja aliyetoa tamko ya kwamba Marekani imefanya kitu haramu, imefanya kosa kubwa. Hakuna. Ndio maana ndugu zangu tunawaambiaga hivi vyombo vyote vya kimataifa hivi vimewekwa kwa ajili yao. Yajuj wa Majuj ndio ambao wameviweka hivi vyombo, vinawasaidia wao kwenye misheni zao na ajenda zao. Ndio maana wao wakifanya huwezi kuona wakitiwa kauli au kusemwa. Lakini vile vyombo vimewekwa kwa ajili ya watu wengine wa Afrika na mataifa mengine ambao yapo kinyume na Marekani. Ndio vina kazi hiyo. Fanyeni kitu, watawasema, watawaelekeza. Ila wao wakifanya hakuna atakayewaelekeza wala kuwasema. Hawa ndio Yajuj wa Majuj ambao kwa leo wamebadilisha jina, wanajiita Wazayuni. Ndio hao Marekani. Sisi hatutetereki kuwatambua kwa sababu gani? Wana sifa moja kuu, mufsiduna fil ardh, ni mafisadi katika ardhi. Kwa tunayashuhudia ni moja katika ufisadi wao.
wallahi inatia wasiwasi kwa mataifa ambayo hayana uwezo. Mbaya zaidi, mataifa kama Venezuela ni mshirika mkubwa wa kibiashara na China. China ndio mnunuzi mkuu wa mafuta ya Venezuela. Venezuela ana ushirika mkubwa na Russia. Lakini hatujaona mataifa haya ambayo ni super power yakitoa support labda ya kijeshi kwa Venezuela. Labda ni kwa sababu ya masuala ya kimikataba. Lakini kutoa kwao support kwa taifa kubwa kama Venezuela kunatia wasiwasi pia hata kwa washirika wake wengine kama vile Burkina Faso, Mali, Niger. Wanatia wasiwasi kwamba kuna uwezekano siku Marekani akafika Burkina Faso akamchukua rais na Urusi asiongee chochote, wala China asifanye chochote. Wametoa tu laana, matamko na kadhalika. Matamko hayasaidii kipindi hicho. Lakini all in all, hata pia Trump amezungumza juzi akieleza kwamba alipoulizwa vipi hauhofii ulichokifanya pale Venezuela, kwamba ndugu yako Vladimir Putin kule anaweza kuingilia. Trump akajibu, simuogopi na huyo Putin. Matamko kama haya yanaweza kuashiria moja kwa moja habari za vita. Hali ilikofikia ni mbaya. Kama tulivyosema, kokote kule kunaweza kuibua vita kuu ya 3 ya dunia. Venezuela pakifeli, basi panakufuata ni Ukraine. Kwa hicho ambacho Trump amekifanya, sio muda tutashuhudia Putin akikifanya vile vile. Labda wewe Zelensky asiishi pale Ukraine. Lakini muda si mrefu atakifanya hicho ambacho Trump amekifanya. Kwa sababu ashaona kumbe inawezekana. Sasa hivi kinachofuata ni kilio pale Ukraine. Duniani kwa sasa, sheria zilizopo za kimataifa, nchi huru haipaswi kuingiliwa mamlaka yake. Lakini kilichofanyika kwa Venezuela kimethibitisha kwamba hizi sheria ni kwa ajili ya mataifa mengine, bali si kwa Marekani. Sio kwa Marekani, ni kwa mataifa mengine. Mimi binafsi natambua ya kwamba alama pekee inayoitambulisha hii nchi ni huru na haiingiliwi mamlaka yake na mataifa mengine ni nchi hiyo kumiliki nuclear power. Fuatilia duniani, nchi yoyote ambayo ina control na kumiliki mabomu ya nuclear haiingiliwi maamuzi yake. Nenda India, nenda Korea Kaskazini, nenda Russia, nenda China. Huwezi kuwa nchi huru bila kuwa na haya makombora. Kuwa na haya makombora ndo alama pekee itakayokutambulisha wewe kama ni nchi huru. Ndio maana leo taifa kama Korea Kaskazini wanalibwabaje tu, bwana, lakini hawezi kuingilia taifa hili. Kwa sababu anamiliki nuclear power. Hawezi kuingiliwa, hawezi kupelekeshwa, hawezi kutishwa na mtu. Hiyo ndio alama pekee. Kinyume na hapo, tunaongea tu vitu ambavyo vya kawaida sana, ambavyo havina maana. Lakini huo ndio uhalisia. Marekani siku zote pindi anapokosa anachokitaka eneo lake, hapa tutakuwa panakalika, hapa tutakuwa panatawalika. Yote ni mambo ya zama za mwisho. Ufisadi wao upo karibu kuisha. End of era ya Marekani ipo karibu kuisha. Pindi ambapo vita kuu ya 3 ya dunia itashika tamati. Wanajisifu sana kwamba sisi tumevamia pale kwa muda mchache sana. Lakini ukweli ulio wazi ni kwamba palifanyika mapigano makali kidogo kabla ya kufanikiwa kumchukua rais. Haikuwa rais uingie kwenye taifa la mtu afu mchukue rais kama unamchukua zaidi nyumbani kwake. Haikuwa rais. Walipoingia palifanyika mapigano ambayo yalipelekea baadhi ya watu pia kufa. Wengi tu, zaidi ya watu 32 wameripotiwa kufariki kwenye mapigano hayo. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wamefariki pale.
walipigana sana mpaka kufanikisha huo mchakato kwa haraka, na labda sababu yao ya kushinda ni kutokana na hali ya uchache wa walinzi wakati huo, sababu mpaka wajiorganize watu waje na kadhalika. Lakini vile vile pia wengine wanasema huenda ni mpango uliopangwa, kuna watu wamemfanyia usaliti rais na vitu kama hivyo ambavyo sivyo rasmi. Lakini habari hiyo toka leo Jumatatu asubuhi kwa namna ambavyo rais anazungumza, makamu wa rais wa Venezuela anazungumza, inatia pia wasiwasi kwamba huenda tukio lilikuwa limepikwa. Huenda tukio lilikuwa limepikwa. Lakini wote kwa yote Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tulikuwa wote tukizungumza mambo ya dunia na tumepata habari 2-3 kuhusiana na mambo hayo. Na Mwenyezi Mungu atujalie pesa tukutane katika wakati mwingine, na sina la ziada. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.